2016 na katika uchaguzi wa mwaka 2017 kilijizolea zaidi ya viti 130 katika bunge la kitaifa, lakini katika uchaguzi wa mwaka 2022 chama cha Jubilee kimeweza kujizolea viti visivyozidi 17 pekee. Watu wengi wanajiuliza maswali mengi kutokana na matokeo hayo. Katibu mkuu wa Jubilee Jeremiah Kioni yuko nasi kujibu maswali hayo na mengine mengi. Karibu sana bwana katibu. Asante sana. Ndio, labda tu kwa kwanza tu tumeona kambi yenu ya Azimio One Kenya imefika mahakamani kuwasilisha kesi. Mmekuja na kanta nzima. Sasa tusomeje makato ni hayo. La maajabu, na nitoa shukrani kwa kualikwa kuwa nawe na hapa jioni. Karibu sana. La maajabu ni kusema ya kwamba hata jana usiku, hata asubuhi, bado vijana walikuwa wanajitokeza kutoa affidavit, kuleta ushahidi ya yale ambayo yalitendwa, yalitendeka pale walikuwa. Kwa hivyo si ati hata tulimaliza. Naweza nikakwambia kwamba kama kungekuwa na nafasi, watu wa Kenya wale ambao wanasikia wamekosewa ni wengi, na wanataka kuyasema yale waliyoona, kwa sababu ni kila sehemu. Wizi wa kula mwaka huu tofauti na miaka mingine ni kwamba ulifanyika karibu kila kona ya Kenya hii. Na ilikuwa kitu imecholwa tangu zamani, sio kitu ambayo ilicholwa hapa tulipokuwa tunaanza kujitayarisha mambo ya uchaguzi. Huu ni wizi ambao umecholwa kwa miaka 4 miaka 5. Kwa sababu unakuta kwingine stations zingine wizi ni wa kura 5, kwingine 20-25, na ukisema kwa kama kwa ujumla useme tuko na polling stations 46,229. Mtu akifanya ukola wa kula 30 peke yake ama 25, utakuta ya kwamba hizo ni kura milioni moja, 1.1 million votes. Sasa wizi ambao ulifanyika, ulifanywa kwa njia hiyo. Bwana katibu mkuu, watu wanajiuliza kambi yenu inayodai kwamba wizi wa aina hiyo ulifanyika, mlikuwa wapi wizi huo ukifanyika? Tulikuwako pale, hatukuwako, hatukutania kwamba IEBC ingesaidia pakubwa vile ilisaidia. Na tena unajua kwamba wizi unafanyika? Wacha nikwambie, nikuulize dugu. Unajua uwezi amka kila asubuhi kusema utaibiwa. Bado mlijua kwamba kuna unaamka asubuhi, unaamka asubuhi kufikiria kwamba watu wote ni watu ambao, kwanza watu ambao wanaenda kanisani ni watu ambao hawawezi wakawatendea mabaya. Kwa hivyo sio mambo ya kuamka tu ukifikiria utaibiwa. Hata ingawa sisi pia tulifanya ile ambayo tungeweza kufanya, lakini kuambia jambo moja ambalo lilifanyika sehemu nyingi sana za Kenya hii na nilifanyika zaidi Mount Kenya. Na tutakuja kwa hilo. Agents wa Azimio hawakuruhusiwa waingie katika polling stations masaa zake. Ilikuwa wanapatiana sababu moja. Oh, your appointment letter haina stamp. Sasa nikafika pale mimi mwenyewe nikawauliza, umesema hii stamp, hii appointment letter haina stamp, wa agents. Huyu kijana ambaye ametoka chule juzi amedecide kuwania kiti cha MCA, ni stamp gani unamuitisha atoe wapi? Na ni jambo ambalo halikuwa limeambiwa hapo mbeleni. Ngoja nimalize hii. Kwa hivyo ni mpango ulikuwako mzuri, na unasikia walikuwa naambiwa vile Nyandarua, wanaambiwa vile vile kule Nyanza. So hii ni kitu ambayo ilikuwa ni a scheme. Na nikwambie dugu, kwa sababu naona uko na maswali mengi na unakibia. Kama hili jambo halitatatuliwa, hamna Kenya. Hamna Kenya. Tunaweza tukatulia mwaka huu, lakini kwenda mbele ujue hatuna Kenya. Yale mambo ambayo tumeona yametendeka, we mwenyewe utachanga. Mheshimiwa Kioni, lakini tuko na heshima kubwa, kwa heshima kubwa. Hayo kotini wakati yake ikifika. Bila shaka na tumeona ushahidi huu wote ambao umeleta wa maboksi na maboksi. Sijui tuna siku 14 za kusikiza hiyo kesi, na sijui itakuwa kuaje.